man. Na by the way kuna kitu zikikuwa nimekuambia. Gani hiyo? Najua mimi nilikuwa nafikiria aje. Uh-huh. Mimi nilikuwa naona. Unaona bwana Ruto? Uh-huh. Nilikuwa naona angefanya hii kitu moja. Uh-huh. Unaona hawa watu wanono? Wamefanya nini tena wanono? Nilikuwa naona wangeanza kukata ushuru. Hey. Naona uko na point. Sasa mtu kama Sandra Daja, unamjua? Namjua. Huyo mtu sasa kwa mfano akiingia kwa gari. Akikalia kwa kiti anakaliaga viti ngapi? Mbili. Analipia kiti ngapi? Moja. Analipia kiti moja peke yake. Uh-huh. Mtu kama huyu, si anafaa kukata ushuru? Kabisa. Anafaa kukata ushuru. Na sasa fikiria. Nilikuwa naona hii mambo na housing sijui levy sijui nini. Wakatwe. Watu hiyo mambo na housing levy si ndio? Wao watu wanaona wafanye nini? Waanze kukata. Waanze kukata, si ndio? Mimi hata naona juu kupumua hewa ni. Wakatwe juu wanapumua hewa watu wangapi? Ya watu wawili. Domana unapata hewa ni mbaya. Alafu wanasuffocate watu wengi. Wanasuffocate watu wengine. Thank you. So hao watu mimi nilikuwa na ingekuwa vizuri sana wakati ushuru. Exactly. Alafu pia unapata sasira mko merundikana mahali mnapita watu wengi. Wao wanachukua space ya watu wangapi? Wawili. Space ya watu wawili. Instead ya space ya mtu mmoja. Mtu mmoja. Unachukua space ya mtu mwingine badala ungekuwa mkonde mara moja huyu mtu mwingine afanye nini? Exactly. Na huko Kenya hakuna haja kukua mnono. Hakuna haja kukua mnono bwana. Sasa wakati. Alafu pia wanapatianga mafundi kazi ngumu ya kutengeneza milango kubwa. Alafu pia choo. Unaona pia choo? Lazima utengeneze mlango pana. Huyu mtu hawezi akaingia ama anaingia na side moja hivi. Na side moja hivi. Si lakini. Hiyo ni kama punishment. Hiyo ni punishment. So sasa milango ni kubwa. Milango ikuwe kubwa. Alafu sasa pia inakuwa ni punishment kwa wanaume. Unaona? Wanaume wanao wamefanya nini? Unaona mwanaume amekonda. Sasa unaona mimi kama mimi hapa. Wewe sasa umekonda? Mimi sijakonda. Ni example tu napeana. Yaani nikiwa mimi sasa video mkonde kabisa. Alafu napata bibi ni mnono? Ni mnono. Ni mnono, unaona? Alafu sasa unapata sasa bibi ana bwana anakuwa suffocated. Na huyo wapi? Na huyo bibi. Wapi? Ujui maneno. Anakuwa suffocated bwana. Wakienda Nairobi. Ai. Adikiti yako kidogo bwana. Hapana nini? Wakienda Nairobi. Dikiti yako kidogo. Ana suffocate mwanaume bwana. Eh mwanaona mwanume anaona kama anakufa bwana. Hapana dikiti yako kidogo. Shida ni problem. Shida ni problem. Eh. Ah watu wakatwe bwana ushuru. Hapana.